Mwaheta hetaneri wa gituru wa kia mutumia mubuge murugamiriri wa atumia wa county ya Kiambu wega to ogwito evangelist Masi Nûngari na nowe mutabariri munene wa tabarira ya jajo ya muturire iria amemerekagia mena manyari o juma rusini kamemeini ni araitikirwo ni maithori makeha akiririra mioyo ya tuiritu tutu tweri hamwe na mami wao uyu wetagwo Wanjiru aria marathikagwo mwena wa Ndenderu Kiambu County thutha wao kuhia nginya gukua mutino-ini muru wa mwaki. Nûngari arathire redaini rwake rwa Facebook arekira bisa cia atatu acio na yake ethunanigire gathunu-ini ka maithori aracoka arekira emoji kihiri cia maithori na radikati ngoro yakwa yunikangite isuje koma ithayo siru na twana twaku. Ona kuri uguo Nûngari uria urahetahetanira giturwa kiu na kiama kia William Kabogo gia tujibebe wa Kenya Party kiria ruri rwakio ni Ndegwa Ndui ni arahoreririo ngoro ni irebeta ria kumutugiria riria riraugirwo ni kairitu gaka na roiga ati no ende gucemania nako nari makimenyane. Kwa majina ni Mary Wairimu kutoka shule ya msingi Kiabareki gredi ya nne, tayari kuwakaribia wana Kiambu shahidi lenye manda, usichague chama, chagua maendeleo na Masi Nûngari. Ya mgambo imelia, wana Kiambu wenda kulani, wenda kujichagulia, wawakilishi mbugeni, wale wakujivunia, wasotajwa katifani. Usichague chama, chagua maendeleo na Masi Nûngari. Kwa miaka na mikaka, Nûngari amejitolea, amekuwa baraka kwa wanyonge kwa hakika. Tusisahau wana Kiambu kazi ya Nûngari. Usichague chama, chagua maendeleo na Masi Nûngari. Tuendapo uchaguzini, tuchague kwa makini. Tukumbukeni wana Kiambu, cha muhimu ni maendeleo. Sidhubutu asilani kujiingiza vitani. Usichague chama, chagua maendeleo na Masi Nûngari. Chama ni kama matatu, bora ufike bugeni. Ukibebwa na Likambu, Nairobi utafika. Ukibebwa na Rikana, Nairobi utafika. Ukibebwa na Matara, Nairobi utafika. Usichague chama, chagua maendeleo na Masi Nûngari. Nimefika ukingoni, munda wangu umekwisha. Wana Kiambu kumbukeni, cha maana ni maisha. Wale wenye kifafa, wale mavu na wanyonge, Nûngari amewasaidia. Msichague chama, chagua maendeleo na Masi Nûngari. Asanteni. Jerifotera seseni ya museneneko kumahadini wa YouTube. Gikuria na gitio utuike wago subscribe, share na ukomen keda wa video ino. Na dukariga niru nigutiromirira dhini wa TikTok na Facebook museneneko. Ni jisoko museneneki wigatou.